Jamani, watendakazi kwa serikali, especially mapolisi, JSU na yoyote kwa katika hiyo security sectors. In as much as unalinda mali ya umma, unalinda mali ya mtu binafsi. Chungeni sana damu ambayo mnaenda mkimwaga right, left and center. Isiwe mikononi mwenu. Mlisikia huyo rais wenu huyo alisema yeye hiyo damu imemwagika haiko mikononi mwake. Itakuwa mikononi mwa nani? Na ndio maana Pastor Ezekiel jana alisikia mauchungu sana na kuuliza maswali yafuatayo. Dhamana ya uhai wa mtu mmoja ni ipi? Hakuna mtu ambaye anaijua. Sawa, hakuna. Alafu uje na excuse ya kwamba wewe ulikuwa unalinda mali ya fulani ndiposa ukamua mtu fulani ama ukatupa life bullets. Haya, sasa chukua yule yuko kwenye jeneza, awe ni wa kwako. Tuseme yeye ndiye aliyekuwa ana protest. Je, utamlinda yeye ama ni jengo utalinda? Oh, okay. So akiwa ni wa mwingine ni sawa. Lakini akiwa ni wako waumia. Jamanini, kabla hatujalaumiana, twapaswa tuingilie kati kwanza tujue mwanzo ni wa nani yule mtoto. Na pasta lizidi kuonyesha mfano na mtoto fulani alikuwa pale kanisani kwamba ukitoa uhai wa huyo mtoto hawezi nunuliwa hata. Hawezi nunuliwa hata ununue majengo 200 ya New Life, huwezi kuwa umenunua yule mtoto. Ndio maana basi jinsi wakaamua nalo. It's not functioning like a democracy but a dictatorship, Mr. William Ruto, because the way the police are handling the situation is not fit for a democracy, and you cannot deny that you're behind that. Because you can call, you can, even though you say they're independent, you have the power to stop the killings. But instead you go, after all the killings, you go hold a press conference and laud them. Sincerely, we saw Maandamano last year, how you dealt with the citizens. Same scenario this year. When is that going to stop? What kind of a democracy is this? Can you define what a democracy is, Mr. William Ruto? Parian family? That you expect people just to dance to your tune. In a democracy, the right to picket and to protest is guaranteed in the Constitution. The countries you travel to, Germany and, you know, United States, first of all, why did you grant them? What would be a very practical way of kicking IMF out of Kenya in the immediate term? Thanks. So Sankara is dead. We cannot call Sankara and ask him how he did it. But Traore is alive and he's doing it. We just need to call him and ask him how he did it. If we're having a hard time actually just... First of all, it's not going to happen to with Ruto because all those leaders who you've all mentioned the crimes that they committed, this is what these entities do. They get people who've committed crimes because that's leverage and they use it against them to make them become their puppets, essentially, right? Because we have this on you. If you want this to go away, you have to do this and that and that. So anyone who's involved in any criminal history, forget about them being a good leader for Kenya. So we have to look within ourselves, within Kenyans. And I know there are Kenyans who can be, and I read before, for those of you who'll be listening to the recording, I gave a strategy with points on how we can move forward. So listen to that. I won't get into that again. But it actually is going to take a brave step, but also selecting individuals who are willing to take that brave step, and we stand by them. Just like the people of Burkina are standing by Traore right now. The people of Burkina, on top of the Russian intelligence, have helped him avoid assassinations several times. So if we pick those people and they get on and we kick these foreign entities away, we, the Kenyan people, have to stand by our people so that they're not taken out. It is a drastic and revolutionary move, but it's the only one that will allow us to move forward. Anything else is just temporary. So umesikia vile jinsi wako wamekasirika, yani wanasikia tu sijui wakishika huyo Ruto sijui watampeleka wapi. Kabla hujachukua kisu na kutoa uhai wa mtu iwao yoyote, wapaswa ujiulize bei ya huyo mtu ni gani. Why? Manake gari ikichomwa twaweza nunua ingine, manyumba twaweza jenga, lakini uhai wa mtu huwezi jengwa tena.
hujui ndiye atakayeleta ama atakayefanya revolution itakayojenga taifa la Kenya, ama ndiye atakayekukomboa wewe. So ndio maana sasa uliona maswali makali sana kwa rais wa Kenya kutoka kwa Gen Z kupitia mtandao wa X.